Niaje, ni Afrikana hapa, sana kwa sana song reviews. First and foremost, asante sana ikiwa umesubscribe to the channel. Thank you for making me get to 100 subscribers. Asante sana na shukuru kwa kunisaidia kugrow. Na nadai kuangalia Dodoma Part 2, King Kaka featuring Harikimani, ni ngoma ya kitambo sana. Kwanza niko curious kujua mbona King Kaka aliamua kufanya the video hii miaka yote baadaye, na pia niko curious tu kutaka kuona vile video imetokea na vile ameivisualize the song, the sequel to Dodoma ya kwanza. Yeah. Yeah. Okay. Ni Tuesday kama nyingine, naelekea train stationi. Mafikra ninazo kuhusu marehemu Betty. Moyo wangu ulikuwa shamba na yeye alikuwa mbegu, nilimnyunyizia maji nikijua atakuwa mti mrefu, kumbe bado ya kuku ni mayai na ya Mungu ni mengi. Huku mafikra yananibana, wanasheria wananisaka. Wao wawili walijitambulisha kama polisi na aliofuata ni hao ni dadisi. Walitaka niandike matukio kamili. Tunilionekana na Betty siku za mwisho kabla kifo, na aliopatikana kwangu yanatia kesi uzito. Bidhaa kutoka Dar ya zitoka Dodoma, siamini na shangaa. Sana sana ni uoga kwa vile ni kesi kubwa ndani Mwanza, Tanzania. Nilishikwa kama suspect mwenye bidhaa na nia, nikatupwa gerezani Nairobi industrial area. From kumbukumbu yangu ya wimbo wenyewe wa kwanza, ilikuwa wana meet na Betty kwa train station, alafu Betty ya kutokea, and then tukacho kwa hiyo suspense, and then akasema it's another Tuesday, naelekea train station juu ya story za marehemu Betty. But hiyo scene ya verse 1 setting it up towards ya kupelekwa inda kwa jela, inakani kama one, inakani kama ako in contemplation na anawaza na ameenda kureflect na kuweka ile memory yake na Betty kwa train station. But nikijaribu kukumbuka the perception ilikuwa nayo na the image ilikuwa nayo, ilikuwa ni kama kwa the office ya the station, juu hapo ndo alikuwa anangojeana, unaelewa? And but vile inakaa hapo, inakaa ni just some place outside, na yeye ameshatu kukaa kwa hizi chuma zenye zimechakaa. Nilikuwa nafikiria ni kwa the office ya the station, based on also the first song where they were supposed to meet but hakutokea. Hapo inakanika kwa somewhere nje, place random, and then makarao wanatokea out of nowhere. Of course, possibly wanaweza kuwa wamesikia vitu kumhusu na kumuidentify, but inaka a bit random na place weird ya kushikiwa na na kuwekwa into mikono ya authority, in my view. Betty, mbona umeniacha, akilini ninazo picha zako. Betty. Betty, mbona umeniacha, akilini ninazo picha zako. Betty. Kondani matarajio ilikuwa kombo ya mafikra. Kasi kazi ya uchovu ni chakula kutoshiba, na tafuna mbivu simnajua kile mvumilivu ula. Ndoto kwa sakafu kuchawa zinanikula. Rabbit mshukiwa nambari 20-05-07. Siku moja nikapata wageni walijitaiti Wachaga, walitoa hela fulani ili gumzo na huyu kaka. Wanasema Betty aliwanyang'anya, wanataka hizo chapaa. Nueleze zilioko ama nitafutwa na kifo. Betty kanikera kunifika hapa, si unajua kingo ya hela mimi sijui. Mi Betty nilimpenda, wanasema kijana Nairobi ni pesa aliwachenga. Mimi na Betty tulishika mviringo wa fedha na anasa, hata mnajua kienda kwa mganga akirudi bana. Kila Ijumaa akanivisit, akikisho reminder, nikatembelewa na dada fulani
dada ke Betty. Betty, Betty, mbona umeniacha, akilini ninazo picha zako. Betty, Betty, Betty. Neza sema pia iyo portrayal ya iyo scene ya vasi ya pili where hao wachaga wametembelea Rabbit kumwambia jinsi Betty aliwachenga maganji fulani, na feel even the whole setup ya hii prison ku recreate the that image na iyo scenery, naona imekuwa a bit challenging for them. Na pia the fact that if people come na wanakuongelesha kwa prison, venye imekuwa portrayed, sidhani hivyo ndio hiyo convo huenda ati wanakuja alafu mnaongea over the bars, warden akiwa hapo, sijui niko skeptical about it. Betty. Betty, Betty, mbona umeniacha, akilini ninazo picha zako. Betty, Betty. Also na feel ina make more sense ikiwa Harry Kimani angekaa chini more than kusimama with the guitar and playing the guitar katikati ya place yenye ni maybe in the middle of nowhere. Hiyo shot yenye imekaa chini and tunaona his upper body torso kwenda juu, na feel hiyo ina capture the emotion more than hii scene amesimama katikati ya chini ikae tunnel alafu ako na guitar. Sioni kimake that much sense na kitupatia hiyo emotion yenye anajaribu kuportray na hiyo atmosphere. Alijitambulisha kama dadaki na barua ya kusikia, sababu kuna vita kubwa moyoni alinitunukia. Kuna kijiti alinyocha mimi, kijiti ya matembezi alisema nipewe mimi, na hela nyingi ziko benki. Ndio nikajua kumbe marehemu alikuwa ni mwizi, kumbe wachaga ni ukweli wanandai kimwili. Kwa ujanja zao akajua siku natoka, itedha ni wape hela ama niungane na Mola. Nikatolewa siku kabla na dadaki alinipa namba, likitoka nimpigie anipe njia ya chapani. Kwa nyumbani wasiwasi, kuweka nguo kwa bagi, nikapigiwa simu. Aya Betty aliniingiza, siamini hadi wa sasa. Simu ikalia tena, nikasema oya sijui mambo ya hela. Kunyamaza kiugafla, nikasikia sauti ya kisichana. Rabbit, ni Betty. Ha? Betty, Betty, mbona umeniacha, akilini ninazo picha zako. Betty, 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 Betty. Betty, Betty, mbona umeniacha, akilini ninazo picha zako. Betty, Betty. Alafu tu kumention hiyo keja yenye Rabbit ako ndani, alafu hiyo environment yenye hao wachaga wako in, inakani kama ni places mbili tofauti kwa observation yangu. Anyway, thoughts quickly. Third verse, ndio ametoka jela, hasa unajua ameachiliwa. Two phone calls, ya kwanza from them, ya pili toka Betty. Nakumbuka the first time nikisikia hii ngoma years back on Ghetto Radio, Hip Hop Republic, hiyo stuff ilini get teary literally. Ka hiyo chozi moja la King Kaka la Rabbit, nakumbuka nikisikia hiyo ngoma the first time ki premiere Ghetto Radio, nili feel the same thing. You definitely kulikuwa na build up ya part 1, mmesikia hii story catchy sana, well written, well told, Rabbit akiwa Rabbit. Alafu hii ni part ya pili inakuja, uko curious kujua jinsi hadithi inaenda, mahali inaelekea. Alafu unasikia historia, ameshikwa, ako jela,
alafu amekujiwa na Wachaga, kumbe Beti alikuwa tegi, dadake anamkujia anamwambia kuna hela nimekuachia, alafu anatoka anaachiliwa, alafu anapokea phone call from our say. Of course the next phone call people expect the same people are kuambia stories za do, alafu nasikia rabbit ni Beti. Nilikuwa emotional sana nikisikia ingoma for the first time. Hii video all these years later haijadisia chochote to the song, the cinematography, the storytelling in the video, haija add anything yenye tumekuwa tukimiss only with the audio. One, that's the danger uki approach ngoma ulifanya way back alafu unajaribu kuifanyia video and then ni ngoma ya kustorytell, ni so hard ku match hizo expectations na kuifikia to hiyo level yenye ulikuwa umeiacha with the audio. Ya kwanza ilikuwa fiti and maybe that's why alimu kufanya ya pili with Harikimani, but haija capture na haija deliver kenye the audio ili deliver. Kuna kitu extra yenye imeadisia yenye hatukuwa nayo for hizi miaka zote, so sidhani kuna anything from the video. And then pia even inclusion ya Harikimani in itself, besides hiyo part yenye amekaa chini na tuna feel the emotion, inclusion yake pia haiadisi chochote into the story. So video iko tu na hiyo ndo hisia yangu kuihusu, haijaongeza anything. Tungebaki bila video tungekuwa tu sawa. Na nakumbuka nikisikia part 3 kwa Island Royalty nilifeel part 3, sasa part 3 ilifanywa vibaya, ili water down the story in a crazy way, but hiyo nime digress kidogo, but just to tell where the story ili end. But as far as Dodoma 2 the official music video all these years later, si feel ime say anything. Ulifilaje kusui video? Niambie maoni yako na asante sana kwa kuwatch. Kama unapenda hii content, subscribe to the channel, like pia, alafu kuna other reaction videos unafaa kuona zina sahi kwa your screen as we speak. Asante sana.